Yeah. Okay, basi asante sana Dar es Salaam. Asante sana Tanzania. Sauti ya Radio tena hapa mitamboni. Tukizidi kusonga mbele katika picha kali kabisa inaitwa Till Death. Yaani paka kifo. Ama unaweza kuita Olene Kadar. Iko jina la Kituruki baba na baba. Basi tunazidi kukandamiza pale pale tulipoishia. Ndipo ambapo tunaanzia katika nafasi ya 11. Hii ni kutoka nani New Generation Family. Sambamba kabisa na Wesonic Family. Chama la wana chama la kijanja NTZ. Lakini pia tunapatikana pale WhatsApp kwa Fundi Zaidi. Kama uko nje ya Tanzania unaanza na kodi. Ikuwa ni +255. Alafu unaendelea na namba za simu mbele unakuwa umetisha zaidi. Lakini pia kama uko Tanzania ni 0743133565. Inakuwa imekaa mkao wa kula hiyo hapo. Basi hiyo hapo wanaita Till Death baba la baba. Tulipoishia ndipo ambapo tunaanzia katika nafasi 11. Vipi kuhusu mwamba huyu ambaye wanamuita Dagan? Tayari ameshaweza kwenda kusaidiwa na mwanamama ambaye wanamuita Selvi. Kwa sasa yuko huru. Sasa itakuwaje? Kumbuka ni mwanzo tu. Na hii hapa sasa ni episode 11. Sambamba kabisa na Young Money Voice. Tukizidi kumuvuzisha live bila chenga. Kumbuka ni kari ya kwa Green na Masasi. Ndipo tulipo kila siku Jumatatu na siku zingine zote za wiki. Unapofika pale mambo yanazidi kuwa bab kubwa. Yani mambo yanazidi kuwa mkao wa kula. Haikaa mkao wa kama dawa. Picha unaita Till Death. Tunasonga mbele. Tulipoishia ndipo ambapo tunaanzia. Twende sawa baba la baba. Yeah. Picha la kiume ile hapa. Na machaliwa chugare. Chugastani au si? Tari sana. Hai. Hai, tulipoishia ndipo ambapo tunaanzia katika nafasi ya 11 baba la baba. Basi majira jioni katika nyumba moja. Basi katika simu hii binti huyo alikuwa akisikiliza habari habari ambazo zilikuwa zikiweza kwenda kuzungumzwa katika television, habari za bwana ambaye anaitwa Dagan kuweza kwenda kukaa miaka 11 magereza. Lakini pia kesi imekuja kusomwa upya na ametoka akiwa ni huru kabisa. Miaka 11 aliweza kwenda kukaa Dagan. Sasa amepatikana kwamba ana hatia na evidence zimeshaweza kuonekana. Siku ya leo ndo siku ambayo aliweza kwenda kuachiwa huru. Sasa video ilikuwa kibonesha kwa mwanamama mpya ambaye ni wakili ambaye ameweza kwenda kumsaidia ai mwamba ambaye anaitwa Dagan. Dagan kwa sasa ni innocent. Yaani hana hatia kabisa. Binti anasema inawezekanaje? Hivi ni kweli? Hana hatia? Kweli ime evidences imemuonesha kwamba hana hatia. Sasa kivipi? Binti alikuwa akishangaa kweli kweli. Kwamba uchunguzi ufanyika na Dagan Cyrus imeonekana hana hatia. Anasema yani amekaa jela miaka 11 kumbe alikuwa hana hatia. Na kuteseka kote huko lakini hakuna kitu. Eh? Basi alimwambia mpendwa. Alizima television ile. Akaona kwamba binti tayari ameshaanza kwenda kupata majonzi. Alimwambia kwamba hiyo ni mistake zinazoweza kwenda kutokeaga. Kwa miaka yote ambayo iliweza kwenda kutokea, mwamba huyu imesemekana kwamba alikuwa na hatia. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaweza kwenda kubadilika. Hakuna chochote ambacho kinabadilika. Da. Basi ni changamoto kweli kweli. Kaje la miaka 11 alafu kesi inakuja kusoma upya, inaonekana ulisingiziwa, ulikuwa huna hatia hata kidogo. Ndicho ambacho kimemtokea huyu mwamba. Basi siku ya leo Dagan kwa mara ya kwanza kabisa kwa miaka 11 iliweza kwenda kupita, leo anafika nyumbani kwao.
anakaribishwa. Mwamba huyo aamini kweli. Alikuwa akitembea huku na kule kutizama vizuri kabisa. Unaambiwa kwamba sio kila mtu ambaye anapelekwa magereza basi ni mwenye hatia. Wako ambao wanapelekwa magereza kwa kusingiziwa, lakini pia wapo ambao wanapelekwa magereza kwa makosa yao ambao tayari alishaweza kwenda kuyafanya kweli. Sasa huyu mwamba miaka 11 mpaka sasa ndo narudi katika uraia. Hebu fikiria ni vitu vingapi ambavyo ameshaweza kwenda kuvikosa, ni vitu vingapi ambavyo ameenda kwenda kuvimiss. Sasa binti alikuwa amekaa kweli ana huzuni kweli kweli. Ana huzuni kinyama nyama. Akiwaza akifikiria. Miaka 11. Alafu hakuna kitu. Da. Binti alikuwa ni mwenye huzuni. Lakini mwamba aliweza kwenda kumfuata. Sasa kwa binti anasema kila kitu kimebadilika kwa usijali. Alimwambia funga mdomo wako. Unazani yule nyoka aliweza kwenda kulala? Unazani ana idea nyingine? Kwa miaka yote iliweza kwenda kupita. Alafu iweje leo unasema kwamba utamlinda wewe? Kwa nini? Kwa nini? Huu ni moto ambao tayari umeshaweza kwenda kuwasha. Anasema ni moto ambao wa miaka yote. Sasa hebu pumua kaka. Unatakiwa usubiri uweze kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kitaweza kwenda kutokea. Kucheza mchezo wako. Kile kitu sasa kimeisha. Kwa hiyo usiogope. Ah, kile kitu kimeisha. Unazani umemwachia simba kwenye keji yake, unazani atakachoweza kwenda kutufanya ni kitu gani? Na kweli Dagan unazani atakubali jambo hili lipite vivi bila kutokuweza kwenda kulipa kisasi? Anasema ni miaka 11 aliweza kwenda kufungiwa paka ama simba kwenye gereza. Sasa ametoka, unazani itakuwaje? Unazani atakulinda wewe? Anasema mimi nitajilinda binafsi. Umeelewa kaka? Mimi nitajilinda binafsi. Sasa wako ambao wameshaanza kwenda kuogopa. Mwamba ambaye unamuita Dagan kuweza kwenda kutoka magereza baba la baba. Basi binti alitoka, kumbuka aliweza kwenda kualikwa jioni waweze kwenda kupata dina, chakula cha jioni katika nyumba ya kina Dagan. Sasa mwamba mwanaume kwa mara ya kwanza anapata maji ya uraia. Kuna yale maji ya sero na maji ya uraia. Asikwambie mtu jela sio pazuri ndugu yangu. Walio kuwepo kule wanaomba kwa Mwenyezi Mungu ili waweze hata kutoka hata ni kesho. Lakini ndio hivyo, tayari wako chini ya sheria. Mwamba na uchungu kweli kweli. Miaka 11 kanyia ndoo. Ndio ametoka, imesemekana kwamba alikuwa na hatia. Sasa unadhani itakuwaje? Basi walianza kupata chakula. Seville, kweli leo nimependa sana. Anasema Mungu ndo ameweka mkono wake. Kiukweli nimependa sana kwa kuweza kwenda kufanya kitu kama hichi. Kweli ndio. Unahisi una njaa? Endelea kula. Enjoy mwenyewe.
Nani mesu? Daga ni kwa nini upati chakula? Hebu kula bwana. Yo turuştu. Au ya kipenda? Udumide. Yo evet. Zit pise bırakmazdı. Basi story zilizidi kuenda kuendelea katika simu hii. Bütün tehen. Walikuwa kiongia mambo malimali. Beğenmedin mi yoksa? Ama uja kipenda. Sak. Anasema ni mekipenda. Ndiyo, annen kazanmıyor. Anasema mama ako ndo mekipika. Au amekikosea kidogo. Evet, ben de yardım ettim. Basi daga na najezua chakula kweli kweli. Natoka jela bwana, familia leo inaenjoy kweli kweli kupata chakula. Asema kweli mamako leo anajisikia vizuri. Mamako anapenda pale ambapo tayari alishaweza kwenda kutoka kule ambapo ulipokuepo. Mwamba yuko free. Asa mama na fry, chakula ni vya kutosha kweli kweli. Pembeni yuko binti ambaye anaitwa Selfie ambaye ni mwanasheria huyu binti. Stories zinaendelea lakini mwamba mawazo yako mbali kweli kweli, akiwaza akiwazua, lakini mama tayari alishaweza kuona kuona kwamba mwanae yuko sawa. Picha wanaita till death, yani paka kifo, au sio? Kutoka ndani new generation family sambamba kabisa na Wesonic family, chama la kijanja, au sio? Kariakoo ndipo tulipo na ndipo ambapo tunazidi kuwakilisha pale. Kila siku Jumatatu unapofika pale unakuwa umetisha zaidi. Binti alikuwa kimtizama sana mwamba huyu. Basi baadaye alitoka kwa ajili ya kumsindikiza mtoto kike. Ne güzel bir ailem var. Anasema una familia nzuri kweli. Çok şanslısın. Wewe ni mwenye bahati. Bir kötü günler geride kaldı artık. Kikweli siku ya leo nilipokuwa pale. Evet. Naona kwamba kila kitu kimeweza kwenda kuisha. Kimeisha. Adalet yerine buldu mu? Yani mimi kwa kuteseka kwenye sheria unasema imeisha? Alimsogelea binti. Kwa miaka yote iliweza kwenda kupita. Miaka 11. Leo unasemaje eti kila kitu kimeisha? Nimepoteza vitu vingapi? Wanatakiwa kulipa kwa haya. Lazima niweze kwenda kutafuta ni wakina nani ambao waliweza kwenda kuniingiza katika matatizo. Lakini pia hata wewe unahitajika kuweza kwenda kunisaidia mimi. Hakuna chochote ambacho kimeisha. Mimi ndo ninaanza. Ha! Mwamba anasema kwamba yeye ndo anaanza. Hakuna chochote ambacho kiliweza kwenda kuisha. Unadhani sasa itakuwaje katika nafasi ya 12 ya picha kali kabisa ambayo wanaita till death, yani paka kifo. Usikose baba la baba, kumbuka ni sauti ya Nasir D. Lakini pia unaweza kuniita king of the best melody. Tukizidi kukandamiza vizuri kabisa. Picha wanaita till death kutoka ndani ya Sonic family sambamba kabisa na new generation family, tukiambatana pale Kariakoo Green na Masasi. Kila siku ya Jumatatu na siku zingine zote za wiki unapofika pale unakuwa umetisha zaidi. Usikose katika nafasi inaweza kwenda kufuata ikiwa ni episodi ya 12. Tulipoishia ndipo ambapo tutaanzia. Twende sawa. Hii ni tu ya Kituruki moja kali kinyama nyama baba la baba. Twende sawa.